Kata ya Kijima wilayani Misungwi inajishughulisha na kilimo cha mpunga, dengu, mahindi na karanga. Robo tatu ya wakazi wa hapa wakiwa ni wakulima. Baada ya kata hii kupata hasara kwa kuharibikiwa na mazao ya mahindi kutokana na mvua zilizonyesha mfululizo, wakulima wameamua kujikita katika zao la mpunga lenye sifa ya uvumilivu. Sasa imekuwa ni tofauti kwao. Kelele hizi unaweza ukafikiri ni vigeregele, nderemo au vifijo akipigiwa kiongozi, lakini hapa ni shughuli maalum ya kupambana na adui wa zao la mpunga. Wengine wamebeba mawe wakiashiria ni vita isiyokuwa na suluhu. Yaani hapa nilipo sasa hivi nimepoteza vitu vingi sana. Changamoto iliyopo ni ndege aina ya kwelea kwelea kuvamia mashamba ya mpunga na kuharibu zao hilo. Ndege hawa wanatusumbua sana, kila leo tunaamka asubuhi sana. Tunaamka saa 12 unakuja kwa ndege. Na kwa mwaka huu tumepata chakula ndio hiki tunachokitegemea, mahindi hamna wala mna zao lolote ambalo tunaitegemea. Kwa hiyo tunaomba msaidoni mtusaidie, hali kama hii ndege wanachafua hata mkiangalia huko. Mimi ninachoomba serikali tuilichukulie serious. Uzi wa kaseti au kanda ni mojawapo ya njia za asili ambao hufungwa na kutoa mlio usiokuwa wa kawaida kwa ndege hao. Lakini kwa sasa mbinu hiyo imeelemewa. Sanamu ilikuwa ndiyo njia mbadala iliyokuwa ikitumika toka enzi za mababu kwa ajili ya kudhibiti ndege hawa. Kwa maana kuwa sanamu hii inafanana na mtu, na ndege atakapofika eneo husika atadhani ni mtu. Lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti kabisa, ambapo ndege wameendelea kushambulia. Hakika mazao yameharibika, yamenyauka na tayari uhai wake umepotea. Kwa shamba hili pekee mkulima hupoteza zaidi ya magunia 15 hadi 20 wakati wa mavuno. Mimi kwa hapa ukiangalia ni kama ekari moja na kitu imepotea wa ndege kwa kipindi kama cha saa moja au dakika 5 au 20. Kwa kweli wa eka hiyo wanaimaliza. Ama kweli kiliona mwenyewe. StarTV imebaini kundi kubwa la watoto ambao wanatajwa kuachishwa shule ili kuwasaidia wazazi wao kulinda ndege. Petro Kasea ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kijima. Wakati wenzake wakiendelea na masomo, yeye analazimika kuwa hapa kila uchao. Nimekuja hapa kwa ajili ya kulinda ndege. Kuja kuwasaidia wazazi. Karibu. Hali hii inanifikisha katika shule ya msingi Kijima, ambapo nakaribishwa na madarasa yasiyokuwa na wanafunzi. Tatizo la ndege limeathiri mahudhurio yetu ya wanafunzi. Tumeona kwamba mahudhurio yamepungua. Tumeona kwamba wanafunzi wengi wamekuwa watoro. Inatia shaka. Huenda mfumo wa elimu katika kata hii ukateteleka. Na hii athari yake ni kwa mtoto yeye mwanafunzi musika na kwa walimu. Kwa sababu kumbuke mwalimu anapoingia kufundisha anafuata silabasi. Na tatizo linaweza likajitokeza kwamba mwalimu akaendelea na mada kama alivyopangilia. Sasa huyu mtoto ambaye hahudhurii, ina maana atakuwa ameachwa. Kwa mujibu wa shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Kimataifa FAO, ndege hao ni hatari na wanatishia maisha ya wakulima wadogo. Takwimu zinabainisha kila ndege mmoja hula kiasi cha gramu 10 kwa siku na uhamahama wakiwa makundi. Ndege hao hutaga mayai haraka na kutotoa vifaranga 9 kwa mwaka, hivyo kusababisha ongezeko kwa muda mfupi. Nchi zaidi ya 4 Afrika zimeathiriwa na ndege hao, ikiwemo Kenya, Msumbiji, Zimbabwe na Malawi, na zote kwa ujumla kupata hasara kwa mwaka dola za Kimarekani milioni 50. Sudi Shaban, StarTV, Mwanza.